Huu ni msafara wa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoa ni Arusha, akielekea nyumbani kwao na marehemu Jonas Fredi Kimoleli, kijiji cha Relangwa, tarafa Ndumeti, akiwa na kamati ya usalama ili kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Baada ya kusikia haya, nimeona nije mpaka huku nije nijue kilichotokea. Lakini kijana wako katika shughuli zake, na tunafahamu alikuwa anajitafutia riziki, lakini katika pitapita hayo yaliyojitokeza na baadhi ya watu wenye nia ovu katika kufanya vurugu kwenye hilo eneo na kumpiga yule kijana na kupoteza mwelekeo, na hatimaye haya ambayo yamemtokea kwa maana ya kupoteza uhai. Na mimi nimeelekeza, na timu yangu hapa iko ya kutosha, wale wote waliohusika kwa uhai wa kijana wako nina imani wanafahamika na nitawapata, na mimi lazima wahusike kwenye hili kwa sababu ni kijana ambaye ulikuwa unamtegemea, na ndio maana nimeelekeza kule. Huu utamaduni tulokuwa nao ambao Mwalimu Nyerere alitutengenezea katika taifa letu, na leo Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka misingi mizuri katika taifa letu: kuheshimiana, kuthaminiana, kustahimiliana, lakini wakati fulani tunashauriana ili kwenda pamoja. Sisi hatuzungumzii ukabila kwa kugawa, kujigawa, yaani mtu azungumzie eneo lake kama kabila fulani, hapana. Hebu fikirieni leo, mzee wangu, baba wa taifa ameachia viongozi wengi, leo tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan. Anapoleta fedha kujenga mashule, haendi kwenda kwenye shule wanasoma makabila yote. Hospitali wanahusika wote. Wasi wote unaoona wameungana na mimi kuja kukuona, kukupa pole, ni wana uchungu kuona hicho kilichotokea kule. Kwamba kijana huyu tulimtegemea, kijana huyu alikuwa ni nguvu ya taifa. Si wako peke yako, manake na imani alikuwa anafanya na shughuli zingine za kijamii, lakini alifikia mahali anatafuta riziki kwenye familia yako. Leo hii ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo hawa wenzangu hawa wote unaoona hawa wananchi wameungana na mimi mkuu wa wilaya Longido kuja kukupa pole, lakini kushiriki kwa namna moja ama nyingine, na mheshimiwa diwani yuko hapa, nimemwelekeza wale wote waliohusika kuhusiana na mtoto wako watafutwe, na nataka niwapate. Na mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, OCS yuko hapa, na naomba sana wale wote waliohusika kwenye hili nataka niwapate, na sheria ifuatwe mkondo kwa ajili yao, kwa ule uaminifu wetu ambao tumekuwa nao katika taifa letu. Mtu kama ana jambo lolote la uhalifu, huwa kuna utaratibu, anakamatwa, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, sheria inafuata kule, lakini sio mtu kujichukulia sheria mkononi. Ndio maana nimekuja mimi ili niungane na wewe kwa pamoja kwa hili ambalo limejitokeza, na nitataka pia nimuone.